being what drives their little economy here, fishing is at the heart of Migingo Islands. But it's also at the heart of the dispute here in Migingo Islands, with many eager to control the millions of shillings generated from this industry through indirect taxes. Kenyans, Ugandans and Tanzanians, the East African community, all do business here. They depend on each other despite the diplomatic row over the island's ownership. Juma Onyango, a Kenyan fisherman, is perhaps a perfect example of interdependence. Since 2007, he has worked for Kamia, a Ugandan who owns boats here and has employed both Kenyan and Ugandan fishermen. Kamia pays Juma and his fellow fishermen depending on the catch. The currency used is the Kenyan shilling. After fishing today and as they take some time to relax in the shade, I talk to them about the row over the island. Inaathiri hata uvuvi wetu kwa sababu mwenye amenipatia inatoka Uganda. Mimi natoka Kenya. Lakini hii kilele kama bado inaendelea hata yeye ako 50-50 because nafikiria sasa hizi mali yangu linaweza ikapotea. Kila mmoja anataka yeye ndiye aonekane yeye ndio bingwa hapa Migingo. Unaona? Sasa wakati anatafuta ubingwa yake, sisi wavuvi tunabaki tukiumia. Apparently they know where the problem is. They accuse one Juma Ombori and Joseph Zubuga, serving as chairman of Kenya and Uganda Beach Management Units respectively. They call it BMU. Juma, like other fishermen, gives 2 kilograms of fish every day to the BMU, an equivalent of about 400 shillings. A minimum of 500 boats give this amount every day. On the minimum, this translates to 200,000 shillings daily. Other boats that go fishing in the deep waters are also required to pay 4,000 shillings a month, and they roughly number about 1,000 boats. At the end of the month, therefore, their accumulated total will be about 10 million shillings or more. Most fishermen are obliged to pay since it's said they get the fish from Ugandan waters. Ombori and Zubuga are accused of seeking to control the money Migingo Island generates and has the endless row. Kama kuna pesa zingine wanapewa hapo, yenye wanazingangania, sasa wakati hawajapata vizuri, wanaona vilaweza kutoa ile pesa akichochea mambo. Huo ushuru sio wangu, ushuru huu ni wa nani? Wa Waganda. Na inaenda katika mikono ya Waganda. Hakuna ushuru. Ile kitu tunatoa ni tuliamua sisi wavuvi wenyewe kutoa kilo mbili kupata petroli tufanye patrol kwa maji kwa kusaidia boti zetu. Hatuna uwezo wa kufanya chochote kwa sababu usalama ambao uko hapa hauko upande wetu, usalama hauko upande wa Waganda. Sida ya Ombori tunakutana, tunazungumza. Lakini hata mkitoka ofisi, kesho tena unasikia kwa radio vingine. Nilikuwa naomba our government pia akuja kuwe witness. Sio kwamba kukuja, sawa walikuja. Sasa walikuja na helicopter wakaangu tu wakaenda. Sasa hiyo imetusaidia na nini? For many people here, therefore, regardless of their nationality, the diplomatic row over these islands does not really represent their concerns, which simply are whatever diplomatic solution is made on who owns these islands, they simply need each other for economic prosperity. Hussein Mohamed, Citizen TV in Migingo Islands.